Reverend Jesse Mweti John. Nasoma ushauri wa kiuchungaji kwa gavana na MCAs kufuatilia mchakato wa kura ya kutokuwa na imani. Hii naisoma kwa niaba ya ofisi ya Bishop. Impeachment ukiwasilishwa kwa hekima ya kidini na lugha ya heshima kwa gavana. Kuwa mnyenyekevu na kujitathmini. Uongozi ni dhamana kutoka kwa wananchi na kwa Mungu. Wakati wa mashtaka au changamoto, chukua muda kujitafakari, kuomba msamaha na kurekebisha yaliyopotoka. Zaburi 139 mstari wa 23 mpaka 24. Mungu, nichunguze na ujue moyo wangu. Heshimu sheria na katiba. Ofisi yako inalindwa na sheria. Ikiwa utakamilisha mchakato huu salama, tumia nafasi hiyo kuongoza kwa haki, si kwa kisasi. Warumi 13 mstari wa 1. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu. Leta umoja na si mchanganyiko. Epuka siasa za kulipiza kisasi. Anza majadiliano na kuleta mshikamano kati yako, madiwani, wafanyikazi na wananchi. Mathayo 5 mstari wa 9. Heri wapatanishi. Kwa MCA madiwani, tenda kwa uadilifu, si kwa chuki. Impeachment ni haki ya kikatiba, si silaha ya kisiasa. Hakikisha hoja zako zina msingi wa ukweli na maslahi ya umma. Mika 6 mstari wa 8. Kutenda haki, kupenda rehema na kuenenda unyenyekevu na Mungu wako. Epuka porojo na uchochezi. Usitumie nafasi hii kwa propaganda au matusi. Zungumza kwa heshima, kwa hoja na kwa ushahidi. Mithali 11 mstari wa 13. Msenyenyaji ufichua siri, lakini mtu mwaminifu uficha jambo. Ombea suluhu baada ya mchakato. Licha ya matokeo, uweni tayari kusameheana na kushirikiana tena kwa ajili ya maendeleo ya kaunti. Wakorintho 5 mstari wa 18. Naye ametupa huruma ya upatanisho. Ushauri wa pamoja kwa gavana na MCA. Wekeni wananchi mbele ya siasa. Mlichaguliwa kwa kuwatumikia watu. Mahitaji ya wananchi wa kawaida yawe ndio msingi wa maamuzi yenu. Wafilipi 3 mstari wa 3. Msitende jambo lolote kwa kujisifu au kwa majivuno ya ubatili. Fungueni milango ya mazungumzo na upatanisho. Tafuteni ushauri wa wazee, viongozi wa dini au baraza la pamoja la amani kusaidia kupunguza taharuki. Kuweni mfano wa viongozi wa kitaifa. Tofautianeni kwa hoja, si kwa chuki. Kaunti yenu na taifa nzima linawatazama. Kuweni mashujaa wa amani.